Taarifa hiyo kuingilia ni kwamba makachero kutoka kituo cha polisi cha Kabete wanamzuilia mwanamke mwenye umri wa miaka 41 kutoka kijiji cha Gakinduri eneo la Chura katika kaunti ya Kiambu kufuatia tuhuma za kumuua mwanawe wa kike mwenye umri wa miaka 11. Kwa mujibu wa maafisa wa usalama, mauaji hayo yanadaiwa kuchochewa na masuala ya itikadi kali za kidini, huku uchunguzi ukiendelea kubaini undani wa tukio hilo la kusikitisha. Dennis Njiru na kina cha taarifa hii. Mama huyo Mary Ngina Maina kutoka kijiji cha Gakinduri alikamatwa na polisi baada ya majirani wake kusikia purukusheni na kamsa ya mwanawe akiomba usaidizi. Tuliona 208 na tukaendelea vizuri sana. Sasa tangu 2019 alitoka kwa ile kanisa tulikuwa tumefanyia doa, akaenda kwa hiyo kanisa. Ndio sasa hiyo mambo imeanza kubadilika. Ni mtu alikuwa mzuri wakati wameoana na bibi yake na bwanake alikuwa mtu mzuri. Kwa hivyo wakati alifaa soka akawacha bwana katika kanisa ile walifanya harusi, ndio alikuja akageuka. Mama huyo anadaiwa kutumia mshipi kumnyonga mwanawe Mary Waithera hadi kufa. Majirani wakisimulia walivyomsikia akisema aliitishwa damu. Unaitishwa damu na tumeamini Yesu Kristo ambaye aliangikwa msalabani na akamwaga damu. Kwa nini ndio mwingine unaitishwa? Hiyo ndio kitu ya kwanza. Niona sasa nabadilika, akaniambia mara nyingi alikuwa ananiambia naitishwa damu. Mia mchipi. Hata askari walienda wakachukua hiyo mchipi na yeye pamoja. Shauku ibuka inatoka kwa majirani wanaosema chanzo cha imani potovu anaamini mama huyo ndio ilisababisha kitendo hicho kutokea. Hiyo kanisa ichunguzwe sana, sababu alikuwa akiambiwa ati akifanya hiyo kitendo atakuwa queen wa hiyo kanisa. Kwa hivyo tunataka ichunguzwe sana. Ambayo inafanywa inahusisha vitu mingi, ndio tuweze kujua kama hii kitu ni kitu ambaye ni shinda ya akili, ambaye hiyo iko na process zake, ama tujue kama ni maneno ya imani kupitia kwa dini na vitu zingine. Tutaenda mpaka tujue ni nini hasa kimesababisha mama afanye hiyo kitendo. Kamanda wa polisi wa eneo hilo Peter Kamotho alithibitisha tukio hilo, akiongeza kuwa mshukiwa atafikishwa kotini baada ya uchunguzi kukamilika na dhehebu aliloshiriki pia likichunguzwa. Tumethibitisha ni kweli ya kwamba mtoto aliuawa kupitia kunyongwa na yule mtu ambaye tuna suspect ni nasemekana ama tumeona ni mama yake. Hii ni jambo ambaye imetupata katika hali ambaye ni ya kutatanisha, na tunaomba wananchi ama wale ambao ni wahusika, wale ambao wako pale, tusiongee mengi kuhusu hii maneno kwa sababu uchunguzi imeanza. Tuanzie wenye wanafanya uchunguzi nafasi yao wafanye kazi yao. Dennis Njiru, TV 47.